Testament. Ngapi? Zekaria. Zekaria 6:16. 6:13. Je, Old Testament inajua ni wawili? 6:13. Zekaria. Unaona Biblia ni moja. Biblia inasimamisha msingi wa wawili. Zekaria 6:13. Alafu mtumishi, dakika kama 10 zikibaki, niambie hili, kama kuna mtu ako na swali tupeane hiyo nafasi. Sawa. Kwa hivyo aliye na swali, ajitokeze. Ndio. Wazi wazi tunamkaribisha. Hadharani. Asikuwe na aibu ya imani yake. Ndivyo. Waoga hawaendi mbinguni. Kweli. Haya, inasema Zekaria 6:13. Inasema maneno haya. Naam. Yeye atalijenga hekalu la Bwana. Twende. Naye atachukua huo utukufu. Naye atachukua huo utukufu. Ataketi akimiliki kiti cha ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi. Atamiliki katika kiti chake cha enzi, na tuliona viti ni viwili mbinguni, cha Baba na cha Bwana. Twende. Na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi. Twende. Na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Hata shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Hata shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Wacha tusikie majina yao. Je, ni Baba na Mwana? 30 mstari wa 4 za kitabu kinaitwa Methali. Methali 30 mstari wa 4. Methali mstari wa 4. Methali. Kumbe Biblia hata agano la kale iliweka msingi ya wawili. Ya kwamba kuna Baba na kuna Mwana. Hebu soma 34. 34. Methali. Inasema. Inasemaje? Ni nani aliyepanda mbinguni? Ni nani aliyepanda mbinguni? Na kushuka chini. Na kushuka chini. Ni nani aliyekamata upepo? Ni nani aliyekamata upepo, ama ni nani aliyemubaji? Twende. Kwa makonzi yake. Kwa makonzi yake. Ni nani? Aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Nani ni nani aliyemubaji? Twende. Jina lake ni nani? Ate jina lake ni nani? Nani? Jina la mwanawe. Kumbe huyo ambaye Yupa ako na jina lake. Nani jina la mwana? Mwanawe. Kwa hivyo pia Methali inaweka msingi wa agape wale, msingi wa Baba na Mwana, kwa sababu inauliza jina lake ni nani, na mwana na mwanawe. Kumbe ni agape wale. Sasa tunaangalia, je, Yohana 3:16, wokovu unapatikana kupitia wangapi? Kwa maana je, Yohana 3, hili andiko linajulikana sana, 3:16. Kwa maana jinsi kwa God so loved the world, Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina. Kumbe wokovu, masuala ya wokovu ni Baba na Mwana. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe pekee, ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yeah. Wacha tuangalie, je, nani anamjua Mungu na nani anamjua Mwana? Nani anamjua Baba? Nani anamjua Mwana? Luka 10:22. Na Luka 10:22 inasemaje? Inasema maneno haya. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Yesu anasema nimekabidhiwa vyote na nani? Baba yangu. Kwa hiyo anawajua habari yake na yabo? Baba. Wawili tena, si ndio? Ndio. Yaani Biblia imejaa wawili, Baba na Mwana. Ndio. Alafu nitakuonyesha roho. Twende. Wala. Hakuna mtu mwana. Ati hakuna mtu mwana. Ila Baba. Wala. Hakuna mtu Baba. Baba si ndiye Mungu? Ndio. Ila Mwana. Hapana, pia Mungu roho anamjua. Hapana. Nani anamjua Baba? Mwana. Kumbe yule anamjua Mungu ni nani? Mwana. Kwa sababu mbinguni kuna wangapi? Wawili. Kuna Baba na nani? Mwana. Hakuna Mungu roho. Hakuna utatu mbinguni. Utatu hauko mbinguni abada. Takuonyesha kesho nani alikuwa watatu. Nani alitaka akuwe watatu? Anaitwa Joka Ibilisi. Huyo ndiye alikuja duniani akaleta fundisho la utatu abudiwe, akiwa amejificha kwa hiyo dogma ya utatu. Mahali popote kuna fundisho la utatu, kanisa lolote, hata liitwe Church of God, Mountain of God, Jewel Church of God, A Good Church of God, A Happy Church of God, hata iitwaje, kama iko na fundisho la utatu, mwenye anaabudiwa pale ni joka. Hebu sikia, wewe unafikiria joka hasujudiwi? Aabudiwi, anaabudiwa. Hebu sikia. Ufunuo 13:5. Ufunuo 13:4. Inasema. Kitabu cha Ufunuo kinasema. Twende. Wakamsujudu yule joka, hata wakamu
wakamwabudu ama wakamsujudu choka. Kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Kumbe kuna mnyama ambaye anafanya choka abudiwe. Kuna mnyama ambaye anafanya choka abudiwe. Choka ni nani? Ufunuo 20 mstari wa 2. Na huyo anaabudiwa. Ufunuo 20 mstari wa 2. Anaabudiwa makanisani. Sasa tusikie. Yeye anasema, akamshika yule choka. Yule nyoka wa zamani ambaye ni ibilisi na shetani. Kumbe choka ni nani? Ibilisi. Na tumeona ya kwamba choka anaabudiwa. Kumbe shetani anaabudiwa. Acha usikie. Biblia mstari wa 9. Ufunuo inasemaje? Bele 9. Inasema hivi. Naijua dhiki yako na umaskini wako. Bende. Lakini utajiri najua na matukano ya hawa wasemayo kuwa ni Wayahudi nao sio. Lakini bali ni sinagogi la shetani. Kumbe kuna sinagogi la nane? Shetani. Kuna sinagogi la nane? Shetani. Kumbe shetani aliingia kwa sinagogi akaanza kuabudu kwa godewa. Kumbe shetani huwa anaabudu makanisa kwa makanisani. Nyuma ya pazia anaabudu kupitia fundisho la utatu. Ukipata mahali kanisa lata kuna fundisho la utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, tubia kama sijui doge mpya. Hama mapema. Kuna ujumbe wa uhamisho katika Biblia. Ezekieli 12. Ezekieli, yani ukiingia kanisa ambapo hata kuna mafundisho Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hata ito SDA, hama. Hata kuna mafundisho tena hata Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, ili hali wewe Mungu alikuumba kwa mfano wake na wewe uko na nafsi moja, na Biblia inasema Mungu uko na nafsi moja, upata mahali kanisa hata liko na mafundisho Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, hapo hama. Yesu akikupata hapo utakuwa uko kwa ibada ya joka. Ezekieli 12. Inasema mstari wa kwanza. Inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwanadamu, fanya nini? Wewe unakaa kati ya nyumba iliyo hasi. Ate mmoja anakaa kwa mafundisho ya utatu, kanisa la Roth, hata lito ya CD. Anakaa katika nyumba iliyo hasi. Twende. Watu ambao wana macho ya kuona, wana macho ya kuona lakini hayaoni. Twende. Wana masikio ya kusikia, ila hawasikii. Twende. Kwa maana nyumba iliyo hasi. Basi, mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho. Atafunga tayari vyombo kwa uhamisho. Mtu yote hapo kanisani ambapo liko na utatu, afunge vyombo kwa uhamisho. Mtu yote ambaye kwao kanisani kuna dogma ya utatu, afanye nini? Uhamisho. Huo ndio ujumbe wa Mungu. Hapo mapema, ndugu yangu, kabla ya mapigo kuaguka yaliyo katika Ufunuo 15:16. Mtumishi, ndio uko na fundamento bliu? Labda kesho. Ikuwa simu yangu hapo.